Mel, welcome to my channel. My name is Gloria, and if you're new in my channel, hi, hello, and welcome. Na kama bado hujajiunga katika familia hii, ningependa kukuomba please go and click the subscribe button and tushiriki ama tuenjoy maongezi ambayo kila siku tunashare katika familia hii. Karibu. Today's video itakuwa inaenda kuhusu how to develop a strong presence and personality. So let's go. Kwanza ambacho unaweza ka build strong presence and personality ni kuwa maridadi, ni kuwa stylish. Au vaa pendeza, tupelezea, people find you interesting kwa namna moja ama nyingine. Kitu cha pili ni kuwa committed kwenye ndoto zako. Tunajua watu tuna ndoto nyingi sana na ni vizuri kwa ndoto, lakini it's very awesome kuwa committed. Kitu cha tatu ni kuwa mtu wa kuona mema mazuri machoni pa watu. Tunajua kabisa katika nyakati hizi negativity ipo kila mahali, ndani ya familia, watu wanaokuzunguka, marafiki, hata pia maofisini. Kwa hiyo chance ya positivity ni ndogo sana. Walakini ukiwa na nafasi ya kukabiliana na chochote kilicho mbele yako, uwezekano kubaki positive ni mkubwa zaidi. Nini ambacho ningependa kuongelea ni kuwa na ujasiri wa kushare maoni yako. Kiria maoni yako ni kama people's pop, watoto watapenda. So uwe na ile nguvu ya kutoa maoni yako, experience yako kwa watu mbalimbali, so that people wanaweza kujifunza kupitia wewe. Ya tano ni kuwa na uwezo wa kusimama kwa ajili ya mtu mwingine. Uwe tayari kumsaidia mtu pale ambapo anakwama na matatizo kwa namna moja ama nyingine. Matatizo si lazima yawe matatizo ya kifedha, yanaweza pia yakawa matatizo ya kifikra. Unaweza kumsaidia kupitia mawazo. Kuna msemo unasema, what goes around comes around. Inaweza ikaja kwako kwa namna moja ama nyingine. Namba sita ni usiwe mtu wa kuongea sana. Kuna msemo unaosema, the less you talk the better. Kuongea sana huwa kuna kasirisha, plus kunafanya watu wa kae mbali na wewe, mimi kwamba kujitenga. Solution, usiongee sana, hautakuja kujuta. Labda ambacho ningependa kuongelea how to build your presence na personality ni kuhusu ujuzi. Tunajua kabisa knowledge is power, and kila siku tunaona, tunasikiliza kuhusu mambo ya knowledge and all that. So tujifunze namna ya kubuild our personality through knowledge, to learn different ujuzi ambazo tunajua kabisa zitakuwa zinatusaidia kwa namna moja ama nyingine, ili tuzidi kuongeza personality yetu kwa watu mbalimbali. Nani na cha mwisho ambacho ningependa kuongelea kuhusu namna ya kubuild your presence na personality, kuwa wewe. Usiote ndoto ya kuwa swala wale unaweza ukawa simba. Life is too short. Kwa kusema hayo, naweza nikasema that is all for today. Na kama umeipenda video yangu, please go and give me the big thumb. And kama una chochote kile cha kuongezea, cha kuniuliza swali lolote, unaweza pia ukaenda kuandika kwenye comment section. And I'll see you on the next video. Bye.